Jina langu ni Johnny Gospel. Oh, msilikalidi sana jina, nataka mkumbuke sana haya nitakayoyasema, kwa maana mkilikumbuka sana jina na kusahau tena haya nitakayoyasema, basi nimekosa maana. Hongereni. Ah, kwani hamjui hongera ya nini? Je, ni kweli shule ni kwenu mmefaulu wote na kufika huku vioni? Haikuwa rahisi, na mimi na wewe hili tunaliamini kuwa ni Mungu tuko wake ufanisi amashika mkono amefika hapa, na si kwa nguvu za ibilisi. Na sikatai kuamini, na nina imani, ni imani sahihi kuamini hii ilikuwa ni ndoto yenu tangu kipindi kile mpo shule ya msingi Imani. Mkijenga msingi wa kusoma na kuamini, siku moja mtafika vioni. Na hiyo siku moja ndio hii usoni. Karibuni. Sitaki kuhakiki wapi mlipotokea, japo najua wengi mtasema ni nyumbani, na kila mtu wa mtaani, kanisani, msikitini, barabarani, kituoni au nyumbani ana wazo moja tu kichwani kuhusu nyinyi kuwa mpo masomoni. Masomoni. Ndio, somo ni kujua dhumuni la kwa nini mpo huku vioni. Nini kimewatoa huku mlipotoka na kuja huku kwenye ardhi ya ugeni? Kwa nini msingekuwa huko kwingine duniani lakini mmekubali kuwa hapa ndani? Hapana shaka dhumuni ni, na hii sio elimu tu, ni elimu ya chuo kikuu. Inakuja na vitu vingi kuvitofautisha, inahitaji macho makuu na ubongo wenye taarifa sahihi na ufahamu tu livu. Kule kubanwa na kushikwa kengele kuliishia kule. Huko hakuna kuchapana chapana ama kuandika na majina, nani alipiga kelele jana ama aliongea Kiswahili na sio Kiingereza mchana. Huko marufuku ni chache na ruksa ni nyingi sana. Huku kila siku ni siku ya uhuru, na tunathimisha siku hii mahala kokote. Iwe hostel, ghetto, lecture room, na pengine popote. Iwe mmoja mmoja au tukiwa sote. Na hiyo ni zawadi moja kuu kutoka kwa chuo kikuu kuja kwenu nyote. Ni zawadi ni ushawishi wa kufanya lolote, kwenda kokote, kulala kokote, kusiana na yoyote, kula au kunywa chochote. Itumieni zawadi hii, lakini msisahau dhumuni kuu kwa lolote. Kusoma kwa bidii sana ni jukumu lako. Usiwe mzembe sana na kushindwa kupanga vipaumbele vyako. Na kudhani masomo ni rahisi, waulize wenzako. Walikuja na ufaulu mzuri tena kama wa kwako, wakasahau kupanga vipaumbele vyao, na aliyowakuta si mazuri kwao na hata kuwa mazuri kwako. Na tena ni oneshe rafiki yako, nami nitatabiri kufeli au kufanikiwa kwako. Fahamiana na watu wengi, lakini si wote ni marafiki zako. Na usisahau kujichanganya na wenzako, ila linda sana ajenda zako. Kumbuka siku ya mwisho kila mtu na jeo lake, hivyo tafuta jeo lako. Lakini usisahau nyumbani ni kule kijijini, tena ndani ndani, na unajua hali ya kwenu vizuri zaidi ya jirani yako ambaye kwao yeye ni mjini na wana uchumi makini, anamiliki vitu vizuri vizuri, MacBook na iPhone, na huwa anasuka nywele kali za gharama fulani, anavaa raba kali kama superstar fulani. Wala usione aibu kuitoa tekno yako mfukoni na kuiacha itel yako mezani mkiwa discussion, au kuona aibu upendezi kama fulani na hauna kiatu kizuri kama nani, au usukage nywele za gharama kama superstar fulani wa chuoni. Kumbukeni huko sio Bongodi au Hollywood Marekani. I love you. I love you too. Huko ndo mahala pake. Ni sekta ya kipekee tena ina bajeti yake. Ngoje kwanza. Mnamkumbuka Ngoswe Penzi kitovu cha uzembe? Huko ndo nyumbani kwake. Takwimu zinasema kuna asilimia chache za mahusiano wanachuo kufika kwenye ndoa, na takwimu zinasema hakuna asilimia yoyote ya mahusiano wanachuo kudumu baada ya chuo. Kwa hiyo msiyakurupukie mapenzi chuo. Tambueni nini mnataka, jifunzeni nini mnataka, na mkishaelewa nini mnataka, basi ni rahisi kuvipata. Na nyi wa kike kutoa mimba kukutunziwa na mke, bali kuna kufanya kuwa mama watoto wengi waliokufa. Na tena sio sifa, usijaribu, unaweza kupoteza maisha. Thamani yako linda, ndio linda thamani yako. Unategemea wewe na familia yako, jamii yako na dunia yako. Chuoni Mungu ndo ngao yako. Kuwa mtu wa ibada sana, ukipuzia shauri yako. Oh, na hili ni jibu la swali la muda wote. Chuoni ni bata? Hapana, chuoni bata walishaisha. Sasa hivi ni kusoma na kutafuta maisha. Narudia tena. Ninawakaribisha.